Ndiyo sababu juzi tarehe 22 mwezi jana tulitoa ilani kwa Bwana Ruto. Tukampatia siku 14 afanye vitu vitatu. Vitu vingapi? Kwanza tukamwambia ndani siku hizo 14 wa Kenya wanapata shida mingi zaidi. Gharama ya maisha imepanda. Bei ya bidhaa muhimu zimekuwa juu zaidi. Na kila kitu na imekuwa ni adimu. Tukasema tunataka bei ya bidhaa muhimu ziteremushwe. Bei ya unga irudi chini. Bei ya mafuta irudi chini. Bei ya sukari irudi chini. Tukasema nini, bei ya ngano irudi nini? Chini. Tukasema vile vile karo ya shule irudi chini. Sikujua ya kwamba sisi kama wana Azimio tulisema tukiingia katika hatamu ya utawala kuanzia mwaka huu watoto wasoma bure. Sisi sema namna hiyo? Na hiyo mpango tulijua pesa natoka wapi. Sisi sema namna hiyo? Kwa upande wa matibabu tulikuwa na baba care. Tulikuwa na baba care. Na hata wale wajane ambaye hawana mabwana na wana watoto tulisema tuliwapatia kitu, sio? Maskini tulisema tuwasaidia. Tulisema nguruwe sita. Tusema hiyo nguruwe sita. Sio? Na hiyo yote mpango tulikuwa tumepanga, tulijua pesa inatoka wapi. Hawa jamaa walikuwa hawana mpango. Waliingia pale kama vipofu. Hawana njia, hawana namna ya kutayarisha vile watafanya kazi. Kwa hiyo wakaingia pale wanaanza kulia. Ati tumepata shilingi milioni 90 peke yake kwenye hazina. Milioni 90 peke yake. Lakini yani waliapishwa tarehe 13. Tarehe 7 ya mwezi Septemba Gachagua ameandika barua akidai pesa bilioni 1,500,000. Akapewa bilioni 1,500,000 kabla hawajaingia hawajachukua hata kiapo. Ya kununua magari, ya kununua marinda kwa bibi yake na ndikaza. Sasa jamaa walikuwa hawana mpango yoyote ya kuendesha serikali. Ndio tukamwambia siku 14 bei irudi chini. Hayajafanyika. Imefanyika hapa Narok. Imefanyika hapa Narok. Sasa pili tukamwambia tunataka kuona kitu ambacho inaitwa haki ya uchaguzi. Electoral justice. Tukamwambia kama wewe udhani unadhani wewe ulishinda, tunataka ile sava ifunguliwe. Sava ifunguliwe. Ile nyungu pale matokeo iliingia ifunguliwe. Iyo wazi. Ikaguliwe. Julikane nani alishinda. Sawa? Tatu tukamwambia ile tume ya uchaguzi uwezi kuunda wewe peke yako kama Bwana Ruto. Hatutaki na mwenye mpaka sisi kama wanazimio tuwe pale tukiunda hiyo pamoja. Sawa? Siku 14 zilipita ile siku ya Jumatano usiku wa manane. Kwa hivyo sasa tumesema wewe hujafanya vile tulikwambia wewe, tunarudi sasa kwa hatua. Katiba ya Kenya inasema fungu la kwanza ya kwamba mamlaka katika Jamhuri ya Kenya iko mikononi ya wananchi wa Kenya. Sovereignty in the Republic of Kenya rest with the people of Kenya. And the people can exercise that sovereignty directly or through their elected representatives. Yani ile inaitwa delegated authority. Lakini mwenye mamlaka ni wananchi. Hivyo wananchi wanaweza kuchukua hiyo mamlaka katika mikono yao direct. Naelewana vipi? Nzuri. Hiyo ndio mfungo sisi tunatumia sasa. Tunasema Wakenya wanataka wajitokeze. Ili yale maneno ambayo tuliweka pale masharti yatimizwe. Sawa? Gharama ya maisha irudi chini. Alafu vile vile saba ifunguliwe. Alafu itume uchaguzi iundwe pamoja. Sawa? Tumeelewana vizuri? Tumeelewana vizuri? Tumesema sasa Wakenya wataanza kufanya maandamano.
Sasawa. Maandamano, kwa mfano hapa nyinyi siku ya Jumatano mnafanya maandamano, mnatoka hapa mnatembea mpaka katika ofisi ya County Commissioner, mnapeleke nini memorandum. Sasawa. Sawa. Haya yataendelea namna hiyo. Sasa kingine tutagoma. Kuna bidhaa zingine ambayo tutaanza kuacha. Yale makampuni. Makampuni ambaye wanafanya wanatumia vibaya. Sawa. Kwa mfano hii kampuni inaitwa Safaricom. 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 Kuanzia wiki ijayo hii tutambie siku ile ambayo tunasema sisi sasa tunawacha Safaricom, tunahama. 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 Mambo ya mayai, tunajua hiyo. Tunajua hiyo. Na kadhalika tutawaambia nyinyi kampuni mbili tatu ambayo tunasema tunawachana nayo. Kuna kampuni yote ya bima ya insurance mtapata jina yake. Sawa sawa. Watu wanatoka hapo. Sawa sawa. Kwa hivyo yale yote mtapata orodha hiyo sawa sawa, na mimi nataka kuona kama tunajitayarisha. Alafu kifika tarehe 20 ya mwezi huu Jumatatu ile ingine, njia yote inaelekea wapi? Inaelekea wapi? Inaelekea wapi? Wangapi watakuja? Tunataka jeyo, watu wote wamemike kule Tarobi. Nataka nione na nione Wamasai wanakuja na shuka na rungu, na Wajaluo wanakuja na fimbo na wakirukaruka. Sawa sawa. Na Wakikuyu na Wakisii pamoja kwa Kenya wote nataka wafike siku hiyo. Sawa. Ili ijulikane kwamba Wakenya wamekataa, Wakenya wanataka haki yao. Tumeelewana vizuri? Hapa tunaongea juu ya mambo ya Mau. Imsitu Mau ikikwisha, maisha yatakwisha hapa. Sasa mimi kila mara napita na ndege hapo juu, utaona kama moto inachomeka huko ndani. Wanachoma msitu kila mahali, wanachoma choma hivi. Pande hii jamaa akija hapa anasema ati Mau itahifadhiwa, itahifadhiwa, lakini haifanyiki hivyo. Mimi nilisema ati mimi Raila Odinga niko tayari kwenda kuuza mandazi Kibira, lakini Mau ihifadhiwe. Sawa. Sasa wanaharibu Mau wakati huu. Ukiona ile Mara, mtu pale mtu Mara imejaa matope, michanga ambayo inatoka katika hiyo msitu wa Mau kwa sababu ya kukatakata miti hovyo hovyo. Sasa hiyo tunasema mpaka ikome. Sawa. Tumeelewana vizuri? Tumeelewana vizuri? Sasa mimi nataka nione wengine tena watu wako tayari kufika siku ile kule Nairobi, nione mkono. Nione mkono wao watafika. Hello. Hello. Jamaa aende wapi? Aende wapi? Aende wapi? Aende wapi? Aende wapi? Yenyewe ndio mmesema. Haya, ngoja kidogo. Sasa tutampatia Mheshimiwa